Afisi za msajili wa mahakama ya juu zilisalia wazi mchana kutwa kupokea malalamishi dhidi ya uchaguzi wa rais. Maafisa hapo wakihitajika kusalia afisini hadi saa 2 usiku leo. Mawakili wa NASA wasifike wakiripotiwa kuwa wangali wanajiandaa kwa kesi hiyo, hasa katika kujumuisha ushahidi utakaotetea kesi ya Raila Odinga kwa uchaguzi wa rais ulikumbwa na hitilafu za kimitambo na kupelekea wizi wa kura. Kesho ikiwa siku ya mwisho kesi hiyo kuwasilishwa, idara ya mahakama itasalia wazi hadi saa 6 usiku. The constitutional deadline is 7 days, so we have to count the days as they are. Much as we appreciate that the working day ends at 5 o'clock, but if you're talking matters constitutional, we have to give it the full meaning, and more so just taking into account the significance of this particular process. Ikiwa mawakili wa NASA watawasilisha kesi hiyo hapo kesho, basi watahitajika kuwajuza Rais Uhuru Kenyatta, mwenyekiti wa IBC wa Fula Chebukati na wahusika wengine kufikia siku ya Jumapili kuambatana na kanuni za mahakama ya juu. Washtakiwa wakiwa rais, Chebukati na tume IABC watahitajika kupitia mawakili wao kuwasilisha majibu kwa muda wa siku 4 baada ya kupokea kesi ya NASA, yani tarehe 24 mwezi huu. Kikao cha kutathmini hali ya kesi na kupanga ratiba kitahitajika kuandaliwa siku ya Jumamosi wiki ijayo, ikiwa ni siku ya 8 tangu kuwasilishwa kwa kesi. Mwaka 2013, kikao hicho kiliandaliwa siku ya 9 baada ya muungano wa CORD kuwasilisha kesi, wakati huu kukiwa na mabadiliko ili kuokoa wakati. Effectively they have one day more to do the substantive process of hearing the matter. Baada ya hapo, majaji saba au mahakama ya juu kwa ushauriano na mawakili husika watakubaliana siku za kusikilizwa kwa kesi, muda utakaotengewa kila wakili, vikao vya kesi vikitarajiwa kuandaliwa hata nyakati za usiku, kwani lazima kesi hiyo ikamilishwe kwa muda wa majuma mawili kuanzia kesho, na kuwezesha majaji kutoa uamuzi kufikia tarehe mosi Septemba. So 14 days is really restrictive. So it's really up to them when they go into conferencing to determine issues like, for example, how much time will we give each side to address the court? How much time do they need for this, that and the other? So the time that they have is really, is not enough, but they have to manage within it just based on what will be placed before them. Mawakili wa NASA wanapojiandaa, chama cha Jubilee na tume ya IEBC wameanza kushauriana na mawakili wao kujiandaa kwa ushahidi kutetea wateja wao. Kanuni mpya za mahakama ya juu zinaashiria kwamba majaji na hata mawakili watakuwa na muda zaidi kuweza kusikiliza kesi hiyo, huku majaji wakipata muda zaidi ikilinganishwa na mwaka 2013 kuweza kuandika na hata kutoa uamuzi wao. Sam Kitukosreze, Nipashe, Nairobi.